Ambayo ni ya muhimu kwa serikali ya mwaka ujao ni ile tulikuwa tumepanga ya Big Four, ya kwanza kutafuta nafasi ya ajira ya vijana mamilioni wako na certificate, wako na degree, wako na diploma lakini hawana ajira. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Kayega na Shinyalu, wale tunashindana na wao wanatuambia ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia hapana, wacha kwanza tubadilishe uchumi ndio hawa vijana ambao hawana kazi wapate kazi kwanza. Na ndio nilikosana na hawa watu kwa mambo ya reggae. Rais wa Kenya hata amuliwa na wadosi kwa mahoteli, haitaamuliwa na system, itaamuliwa na hawa vijana wa taifa letu la Kenya, wanaotafuta ajira, wanaotafuta biashara, wanaotafuta maisha yao na maslahi yao ishughulikiwe na serikali, wao wenyewe watatengeneza. My competitors must wake up to the reality that I am their competitor. Uhuru Kenyatta is not their competitor. They should stop wasting Uhuru Kenyatta's time. Wakuje wajipange, wakuwe na candidate wao kama wataweza kukubaliana. So tunaambia, we are telling our competitors, the contest has been defined between the Hustler Nation and its candidate and its national party called UDA against a government project. Yule jamaa wa kitendawili, mtu ya kitendawili anasema ataweka shilingi bilioni mia trilioni moja kwa mambo ya handout. Mimi namwambia mimi niko na mpango kamili, mimi nitaweka shilingi bilioni mia moja kuhakikisha kwamba kuna miradi na mipango ya hawa vijana kupata ajira. Nitaweka bilioni hamsini kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu hapa ako na pesa ya kuinua biashara yake bila kwenda kwa Shylock, bila kwenda kwa Fuliza, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Na nimesema nitaweka bilioni ingine hamsini kwa kilimo. Lazima tuweke mpango ya kutosha, hawa wafanya biashara wadogo wawe na mahali ya kufanya biashara, kuwe na sheria ya kulinda biashara yao, na tuwawekee pesa ya serikali mahali wanaweza kupata pesa ya kuinua biashara yao bila ya kusumbuliwa na Shylock, bila ya kwenda kwa Fuliza na bila ya kuweka kwa CRB. Tumekuja hapa Kayega tuwabusu nyinyi vijana wa bodaboda, tuwabusu nyinyi mama mboga, kwa sababu tunawapenda na tunafanya hivyo kwa sababu tunajua tunataka tushikane mkono tuweze kusonga mbele pamoja. Hakuna vile tunaweza kupunguza gharama ya maisha Kenya kama hatuwezi kumsaidia mkulima azalishe zaidi, ndio tuwe na chakula kwa bei nafuu. Kama Magi mmuka hapa hapa sokoni, tuko na post yetu hapa, police post. Hiyo police post yetu imeharibika mheshimiwa. Imeharibika, mvua inanyesha ndani. Hapa kwa soko. Kuna lights hapa. Wamama wanalia, stores haziwatoshi.